Hi guys, what's up everybody? Welcome to my channel. My name is Annette254. If you're new here, welcome. If you're a returning subscriber, welcome back. Thank you so much for tuning into this channel. Today we are at Mamboleo showground in Kisumu. We're in preparations for the show that is about to happen in one day, starting on Wednesday to Sunday, and I'm here to show you the behind the scenes preparations for the show. I hope you enjoy this video. Hey, ukiingia ni kama umeingia heaven. Early preparations for the show. Kuna place ingine inavutia kama hii sana hivi. Kama hao ndio wana lead. Hao ndio wana lead. Kuna changa hao ndio wana lead. Hao ndio huwa wana win. Asa huku nini zinafanyika huku? Oh, food. We? Nadia, dadi mambo ya irrigation watu wanakuja wanauka. Ai, hii place ni beautiful. Look at that, guys. So beautiful. Woni hadi ndani kuna sofa set. Wamejipanga. Hey, hata wakiwin sasa utawa complain kwa nini? They are worth winning. Ona ndani. Sisi nisongee hapo ndio nione uko ndani, nichunguze. Kesho lazima tutaingia. Si ndio? Mtu kama umeingia hivi tunakubali tu uingie. Penye unajisikia? Eh, hey, mimi nitaingia kila mahali mimi. Mtu anipata hapo kwa lab. Mtu anipata kwa lab nitakuwa na kwani pia ketia siko. Inauza sasa? Oh, so hapo ni kama unataka refreshment. But it's so expensive. Walibeba hadi containers wakazileta. Hey, yawa. They are overdoing. Hawezi acha opportunity. Jamani inaitwa show. Show. Hey, wewe. Kila mtu anakuja auze. But hapa ukiwa tu ule mtu mwenye uko focus, unatoka hapa na opportunities. Unaweza pata opportunities mob sana hapa. Hata unaweza pata job hapa hapa. Na unahamisha unaambiwa toka huko penye huko kuja huko kwetu. Hey guys, we. Cafe zishakuwa open. Prisons wanakuwa na vitu mzuri. Hapa ni prisons. Tunaweza ingia na huko. Wapi? Unakuwa na furniture. For real? Oh, wanakuja. Guy, so it's ni kama expo ya kila kitu. We, Kitale show niliendanga lakini ninajua nilikuwa mwanafunzi. Sikuwa focus. Mimi naenda tu bora nataka penye nataka tunachukua picha na place ndakula machipo. The other thing sikuwa hata interested nazo nijue ni nini hizi zinafanyika. Unaenda place. Watu kwanza waendangi place ya agriculture. Walimu ndo wanawasukumanga waende hapo. Naenda place yenye inanibamba. Eh. Hey. Makafe ziko open already. Wale walishafika kwa lunch. Hey, watu wanapenda chakula. Hata food si ni expensive. Halafu bado kuna So Kenya prisons pia iko hapa. Haya. So pia wako na agriculture. Wow. Hey.
understand? Yes. Serious. But hata kama mimi niko na dot mimi naleta utake. Eh. Nakuwa noma. I think so. Ndio nyama. Asante. Tuingie si ndio? Wametukaribisha. Hiyo ni jirani yangu, imagine. My neighbor. Eh. Kenya prisons. Asante. Eh. Bendera ya Kenya. Kisi red, no, but somehow hello ni bendera. Hello, asante. This ni organizational chat. This ni organizational chat. Eh, hii ni organizational chat ya prison. Mimi nishaingia prison najua iko na shule kanti chat. Eh, si kwadi na mosque. Unaona ukiingia? Kuna kila kitu. Kila kitu. Hapo ndani kuna kila kitu. That's why kuna shule. Organizational structure. Then hapo ni vitu zenye wanadu. Value addition. Imagine wako na kila kitu. So prison is just good. Shida tu. What is the disadvantage? Hey, Mr. Kushikwa bana. What is the disadvantage ya kuwa prison? Because if you are in prison, you learn freedom all these things. Freedom pekee. Freedom iko. Wako na freedom. But si kuna limekuwa limited. Alafu pia you are not looking for food. Food iko. Your freedom imekuwa limited. Wana freedom? For real? Hapa kuna freedom. Ah. But see, this is freedom. Ama, what explanation are you giving for freedom? Yeah, I can move from any. Nafungiwa kwa upit hiyo gate. Hiyo gate yenu upit. Unazunguka tu lakini utoki. But si ndio hawa? Si wako hapa lakini wako under. Oh, umefungiwa. Wameka saa 10 unaenda kulala. But I don't, but okay, that one is one disadvantage, sindo. But the others, ebu just see vitu zenye unasoma zote. Ukitoka huko you are sharp. Kama uliingia huko, kama ulifika form 4 unaingia college. No, I don't. No, not all of them. Siwe mwenye ndo una decide, si ati wanakukazia usifanya hii, utafanya hii. You decide to what you want to explore on. Ati freedom hakuna hapo. Hapana. Hapo kuna freedom. Mbona nyi wote mnasema hivyo? I think they have freedom somehow. Kuna experience. You kuna experience. I have experience. That place. I've worked in that environment for so many years. Yes. Almost 3 years. Wow. But other things ziko. Sindo. Sasa ona, na hii economy una provide wa food. Hata ukikaziwa huko ndani siwe uko tu sawa. Yeye ndio uzuri yake tu anapona. Eh, chakula familia hakuna mwenye anakusumbua mama. Baba analeta pesa, baba. Eh? Eh? Nilikuwa nachukua tu hapa. Na bila tu ipicha tu. Nimeani nimeka hivyo kwa sababu nimeanza kwa story nikasahau. Kama simu yangu imehangi hapo. Na uko wewe uko prison umeacha. Haya, kuna church hapo ndani, kuna school. Eh, kuna nao wana foundation. Kuna hii ndio wanataka kwa wendinga. Au unajua fanya hizi vitu hapo ndani. Wamezungumza kuna kitchen, kuna kila kitu sasa hakuna freezer. Na hii ni huo. Sasa hii ni kama ile hii prison ya hapa, hii ni ile gate ya kwanza huko. Yeah. Then hiyo ya pili huko ndani. Wachana ile unanga nje. Wachana ile unanga kwa. Hiyo si gate. Ile si gate. Kwa maximum sasa. Ile si gate. Ile pale kila mtu anaweza ingia. Sasa kuna hii ni hii sasa wewe hujaifika hapa. Hapo hujaifika. For real? Eh, hiyo hujaifika. Hii ni noma. Sasa zingine hujaona hata hii gate. Hii si ile unanga hata for example ukipita nje barabara hapana. Hii si hiyo. Hii ni kila mtu. Ile ya kila mtu hii iko huko ndani. Hii ni fence tu yenyewe iko huko ndani kama kupale kwa bridge sasa katikati yake ndo ametengeneza hii. Eh. Hata hii hujaona hii ya hii jela ndogo hii pia hujaona. Hiyo ni jela gani tena? Hii ni jela ndogo. Kwani hapa Kibos kuna jela ngapi? Mbili. Jela ndogo inakaa na mbele. Inakaa na mbele hiyo.
Unaandika hapo fisi. Balaji. Fisi pia iko hapo ndani ya jina ndogo. Hii ni iko kwa utongo. Hata ina hata kiboss. Hii ni ile utongo nataka. Hii ni maximum hii. Yaani maximum. Iko kiboss. Hapo ndani ya kiboss. Hapo nimesha. Iko side gani kwani? Kuna maximum. Ukiingia hivi, si mimi naonanga huko ndio kuna gate somewhere. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you. Inatumika pia fertilizer kisanya hey yawa inaka poa na maji unapiga kwa mboka ina act kama folia na mkono tuliwekelea karatasi karatasi ya iko karatasi na mapati so alafu tunaweka manua mbona chungulio tunaweka na mchanga una mix na mchanga then naweka mbegu ni mbegu ama mlieka ile ya kutransplant ni mbegu ama mlieka ile ya kutransplant kuna aina mbili kama hii na saka hii ni ile ya kate hiyo pia sasa ukiguza hivi si unaweza ngoa hiyo ni ya saka hii unaweza ngoa hiyo ni ya lakini ni kubwa bana hii hata utapita pale utaangalia hata vizuri hey ya wazina kaa poa so ni mixture but this is a na sasa if this one hii ina feed hii si ndio na hii ina feed hii na hii ina feed wapi sina kufeed wewe sasa inani feed mimi na hiyo inakula nini huko chini na hii droppings sasa hii droppings hizo na hii pia sungura ikikula hii ikikula hii ile zinaanguka utaona hata saa hii ikikula inakuwa chakula ya fish inachukua ni chakula ya fish pia unakatakata hapa unalisha nayo hizo technology so, protein hapa vitamin hapa pia protein proteins yeah. Na, si... na unaongeza starch sasa yeah. Kama umeweka kwako hii sasa sijatengeneza kwa vile yenyewe niko na hii ya chini yako but ya chini ni ngumu hii na hii hata mimi naweza unda kwetu ndaundia mama yangu hebu acha niichukue na huko songeni nisiwachukue hai si ututaki eh hey, mtatokea kwa video yangu kwa nini mimi acha niichukue hii hii ndio ya maana eh hii maliwa tu kawaida. Organic. Organic. Hii ni cabbage. Hii ni cabbage. Hey. Hey. So a small thing kama hii inaweza kupatia food ya siku ngapi? Wiki mzima, wiki mbili. Ukichunanga tu, ukichunanga tu. Ni peke yako si ina kuna hata mwezi. Hata tuseme tu itakuwa all round. Wow, aki this thing. Mila nita try hii kitu. Nita try. Kule hiyo. Hizo kutu kula hapa. Tabu wiki inishe.
Fei, uona venye hiyo mboga ni supu. Hey, kwanza hiyo spinach. Mboga ni supu. Hiyo ni majenzi wenyewe. Jenzi. Si ni organic manure? Hiyo ni organic manure. Hey, but kama ni organic manure, it's really doing well. Yes, it's always good. But I wear. Mangu kwa ushago akiweka hizi mbolea lazima achanganye na the other ones. Gani? Akiweka hizi mbolea za kuku, sijui za ng'ombe, sijui za nini, lazima pia arudi aweke DAP. But aweke sisi watu tu lazima aweke DAP but like DAP. Oh yeah. Oh yeah. Kwa nini tunaita slow? That is why wanasema ka compost fast. Say what you want to say. Eh, na sasa tunaona nyumbani. Wanachukuanga hii siri penye tu unatoa ushafu kwa nyumba ya ng'ombe. Then unaweka tu pale na hii pita compost before ifike the whole year iishe mpaka the other year itakuwa imedecompost. Ah. Oh, unapendwa pendwa. Insist at black night shade ni hii. Na mwambia black night shade ni malawu. Na mekata. Asa si unawachana tu na hii. Sugar cane. Dodo. Nepia. Nepia. Ah! Inaka sugar cane zimenona poa. Super nepia. Then dodo. Amaranthus. Sweet potato. Sweet potato vine. Sweet potato vine local. Kunde. Hii ni kunde, si ndio? Ambayo ni jaye kwa jina. Lakini imekoma sana, imenona, ime hadi hii ni ngumu mtu haizi kula, si ndio? Naona tu imanagu vile imalea. Hey, Mungu wangu yawa. Ni basically. Sasa kile askari alinione nikirekoda, ataniambia wewe ulikuwa una record umenidanganya? Hapana shida. Wewe cheki mrenda yawa. Mbona hujaeka jina? Ama ina ile side. Black nature. Na hii jaye kwa jina. Managu Jutmalo. Black nightshade. Inaitwa Jutmalo Kisumu. Lakini hii spinach, hii spinach iko na ile disease yenye tulikuwa tunafanya kwa lab. Nini? Hii ilikuwa ya ilikuwa what? Red ni spot ama ilikuwa inaitwa nini? Sawa. I think this is in effect leaf spot. Leaf spot. Leaf spot. Mani sakosfora. Kwa hizo mbili, Google. Wow, akiona iskuma. Matawi tu tatu zimenitosha. Tatu. Yeah, nachukua mbili ya spinach. Na nachukua mbili huku, nachukua tatu hapa. Si zimetosha. Bora nasikianga ufai kumix juu spinach na mboga. Eh, ni tamu. Na hii ni? Hii ni hoho? Yeah. Hii ni pure organic, hii ni fitu.
yani ukitumia kama unaweza tengeneza hii kitchen garden hivi. Kwako, si ndio? Hebu imagine kwako ukuwe na hii kitchen garden. Alafu hapa kwa bodo sasa unaweka hiyo kitunguu maji. Donas. Unafanya kazi poa. Kama someone can be able kutengeneza hii kiti, unajua kitoka huko nje anaji employ. Ah, anaji employ. There's no need to be employed. Sasa unaenda kutafuta huko na skills. But so unaweza fanya kama bado una nini? Capital, si ndio ya kwanza? Eh, but inakaa poa. So imagine uchukue hii set yote paka na hiyo stool. Alafu unaongeza ile dining table. Karo say subscribe. Sema subscribe. To my YouTube channel. Bwana bwana iko mimi. Si usay subscribe. Sema subscribe ni hame niende kwa huyu. Aenda huko. Sema subscribe ama nionyeshe. Nikuonyeshe mpaka chini. Subscribe. Sasa sauti yangu hizi ifika huko. Sema subscribe. Subscribe. Kefis nayo ni theory. Hiyo ni theory. Twenty county government. Practical sa unenda kala. Ajote ya mechok. Na ini? Ini? Oh. Kaya pia mecha hipi na kunyo. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you. Hapa ni county government. Livestock research organizations where we belong. Eh, ona nakaa poa. Pale kwa. Na simu yangu wewe. Sina hata credit. I am broke. Fei. Hii ina symbolize nini? Thank you.
itabidi ungoje iende irudi iende. KCB Bank. Eh. Hao pia nao wamejipanga. Hapo ukiingia utaambiwa invest finance. Mimi sitaki hapa, sitaki stress na pesa. Hata siwezi ingia. Oh, na nyingine ni kopa ama equity. Mimi KCB. Mimi ni mtu wa KCB. Hey kids. Wow. Standards for quality like. Pia kala yao inabamba. Mm-hmm. Kebs. Kebs. Siombe kazi. Niombe kazi kebs. Wamefunga ina maana kuna kutembea. Eh. Hey. On Wednesday. Yako? Ah. Kazi ya? Si kebs pia wanachukua watu wa analytical. Eh, hey, by the way. Oh. Eh, hey, kuna bamba. Pia hapa ni pasupu. I think he blue iko shining. He blue iko shining, si ndo? Huko kwetu tunafaa tu transform. Sasa mtaniona. Sasa hiyo ndo kala ya agriculture. Hata appearance ya hapo nje tu. By the way, appearance. Hebu cheki, hebu cheki karo. Kuja uone hapa kwa kamera. Fei ona. Fine. Ina cast eta usulani. Si ndio? Poche guzuba. Chomazo. Chips then. Hotel. Hii nayo ni ya ma... Hii ni ya ma VIP. VIP. Hii ni ya ma VIP. Bagi yangu bado inazuba tu hapo nyuma. Eh. Cheki. Hii utambiwa samaki 1,200. But I came by. But wame isafisha. 1,200. 1,200. I can't. I don't afford. Kwani nini huwa zinafanyika hapa? Nini? Voting. Ama pia wanakuja kushowcase. Inanyatina. So wanaandike kazi ni kuwa nafagia tu hapa asubuhi asubuhi. Hizi siku zote za show. Twende aje? Twende hivi? Hata wata umesema wajarembesha place ya. Awa ya wana raka? Sa raka sileo ndi likuwa mpani. Utashtuka kesho ndi utashangaa. Utapita ushangae. Eh! Mimi ndani ni kusupu. Si ile ya, ha, si ni normal maze. Hii line ndio shule yetu ndio mimi nakaa ina itakuwa imepaki. Si mama institution. Wapi? Line place kuna msema mmoja. So nataka kutafuta yenu. But sidhani si next ni Moroni. Eh, next ni Moroni. Na hii nayo ni supu lakini waliiacha tu ikaribika. Sure. Nini ilikuwa inafanyika hapa? Ina gani ya katu lab? Mumias? Eh, bai, acha tuone. Si imeandikwa mbele. Eh, hey, Sony. Haki hii Sony nikipata kazi Sony. Inakaa tu imejipanga. Hiyo ndo uzuri ya private sector, si ndio? Sony ni private. Eh, hey, Sony si ni private. Hadi wamefunga kuna kuingia. Oh. Ai, tuulize kaa tunaweza ingia. Eh, hey, mimi hadi naweza taka kupigia hapa picha. Makona? Eh. Hey. Wapi? Pale. Oh, by the way kuna gate iko wazi. Kuja tuende tuangalie fe. Kama utakubali tuingie. Hii ni? Lakini mbona wamepay? Ni kama inakuja kutumika. Ah, hiyo ni sio ni ya county numbers. Eh, hii inakaa ya chemistry pure. Cheki huko ndani fei. Kuna flowchart.
iko na flow chart. Na hii ni gani? Ama watakuja kuandika? Hatuingii huku. Hatuingii huku fei. Mimi umechoka. Sony Ken South Nyanza Company. Ucheki. Karibu sana. Nambamba. Ona, sasa hii ni kampani yao, organizational structure. Si ndio? Inakaa organization. Vile inakaa yani. Si ndio? Inakaa supu. Iko smart. Tunaweza ingia? Karibuni. Sini hizi. Hata sijui tuta Google. Give me one day. Tomorrow I'll come back to your answer. Kiniambia hivyo maybe. Na hapa kuna nini? Ina ka fish pond. Oh yeah. Say what you want to say to me now. I want to wake up with you in the morning. Something that I'm fake to me now. I want to wake up zero grazing with you unit. In the morning. Say what you want to say to me now. By the way, zero grazing unit. Turn it wrong, turn it to an ocean. Okay.
multiplication of cassava. Much recording. Yeah. Say what you want to say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me this fake to you now.